Unachelewa. Okay, juu, ninyi wawili mmenotice, nipeni tu, nitaduaje. Wewe uko side gani? Yenu, ya chini. Sasa mbona tuulize? Shemaliza. Sasa kama uko side yetu, tunacheza kimoja. Si ndio? That means, tumdoke. Tumdoke. Tumsafisha. Wewe naona account, enda kuseti. Amu unaogopa. Ah, no. Si mnanielewa. Takujua, akujua, hebu shika tano. Sasa, so, yenye niko, ajizi. Sasa. Tunamtoanisha kabisa. Kaende. Kwa hivyo kimoja? Yeah. Sawa. Okay.
Unaona aje hii biashara bwana? Huyu jamaa alitupatia vitu zenye haziko original bwana. Bwana, kama ni pesa, hatutampatia yote. Hatuwezi mpatia pesa yote juu. Ile mziko haiko original. Mimi nimedili na hizo madawa. Najua original na yenye si original. Na huyu jamaa anatupatia vitu zenye ziko fake. Kwa hivyo huyu jamaa anatupima. Amenipima. Huyu jamaa sasa ile kitu iko. Hiyo mwenye amesema ndio tutafanya. Kuna kumpatia ile pesa ndogo. Hivi mtu amechukua imetoka hivi. Hata ama tuache kumpatia yote. Ah, wewe tutamngoja tutaona venye atafanya kwa sababu jua amenipigia simu. Amesema wewe anakujia pesa hapa. Yeah. Anakujia pesa hapa hapa kwetu. Okay. Hmm? Yeah. Hiyo kama ni hivyo. Mimi najua nilikuwa nimesema hata wache tu kumpatia pesa yote. Lakini juu vile wewe unamjua yeye kidogo kidogo ni best yetu tu kidogo. Acha tumpatie nusu. Tumpatie tu nusu. Juu wewe unaelewa hiyo biashara. Unaelewa vile iko. Na unaona venye tumeuza zitu tutaenda hasara. Kwanza hiyo ni karibu custom. Hiyo ni karibu custom. Hata wanateta, hata wengine wamenipigia simu, "Oh, unatuletea nini hii si kama ile eh bwana ama tukaanza contract yake bwana huyu jamaa hiyo biashara yake ni mtakanga sasa mtoto hiyo biashara yake ni ni kwa nini customer ndio la biashara hata kupiga na mambo watu wasijua na mtu mzito ni biashara si umechoma amechoma bwana amechoma biashara yake bwana sasa nataka tukula aje tutafanya aje bwana choma sana Wewe kwenda ukwe kina yeye unotice. Huyu mzee hapana. Huyu tunamtoka. Tunamtoka kabisa. Kama anaanzaje huyu? Ambroskeli. Ni story tu mbovu. The rest of the gang watakushow. Yeah. This time tunamtoka. Sasa tulienda aje sasa? Dili lingiana. We have the tuko na mzigo. But sasa mtu mmoja ndio tunatoa. Simekwambia ni nani? Hivyo sasa. Thank you.
Mm.